Andisha. Naitwa Kayamba Paskali. Ndiyo. Natokea Mbagara kwa Mangaya. Natoka Mbagara bwana Kayamba. Ndiyo. Tuambie. Mtume, nimepita katika matatizo mengi makubwa. Ndiyo. Nilikuwa mlevi wa pombe. Nilikuwa mlevi. Nilikuwa napenda pia kwenda kwa waganga. Kwa waganga na pombe. Na pombe. Ndiyo. Nilikuwa nikipata pesa naenda kwenye pombe. Aha. Na yule mganga kila siku nikipata pesa asubuhi ananipigia simu. Bwana umepata 500. Anakwambia kabisa? Eh, umepata 500. Kwa hiyo mimi nataka 300. Rudia, rudia. Ulikuwa unamwambia anakupigia mwenye. Ananipigia simu. Ukipata 500, anakupigia asubuhi. Umepata 500. Mizimu inataka 200. Unatuma? Natuma. Na mimi ni engineer wa ICT. Kwa hiyo ni engineer wa ICT. Napewa hela ya kununua material na niwe na vijana wa kufanya nao kazi. Kwa hiyo najikuta hata material nafikia nashindwa kununua. Haifikii. Haifikii kwa sababu hela nimepeleka kwa mganga. Kwa wazee kwa mizimu. Ikafikia hadi mabosi wangu wakaanza kunikataa. Kwa sababu sifanyi kazi ni material. Utimizi ma nikapita katika wakati mgumu, rafiki zangu wote wakanikimbia, nikawa sina pesa. Mwezi wa 11 kuna mtoto wa dadangu alikuwa anasumbua sana kule Mwanza kwenda shule. Ndio. Nikamchukua kwenda kujana kuishi naye hapa. Kumleta hapa. Nilipomleta ilikuwa ikifika kila saa 3 yeye anafungulia. Kumbe anajua au hujui? Mimi sijui anafungulia. Saa 3 anafungulia komba familia. Komba familia. Wenzio wakifika pale na badilisha wanaweka muziki au mimi mwenyewe naweka kipindi cha michezo, siangalii. Wewe unapenda mchezo au muziki? Yeye anaweka. Na yeye kule ndio alikuwa mtukutu. Ndio alikuwa mtukutu. Kule Mwanza. Lakini alipoletwa hapa akawa anafungulia yetu. Anajua Rise and Shine. Siku moja nimekaa pale mambo ni magumu, mtoto wangu kafunikiwa kwenda chuo, sina hata 100, sina kazi. Nikitaka kuuza hata kiwanja changu cha muziki. Nikakaa nikawa nasikiliza pale hadi machozi yanatoka, watu wanatoa ushuhuda. Wakati ameweka yule kijana. Ameweka ile TV afu nikawa nimebaki peke yangu siku hiyo. Ukasema ngoja niangalie. Ngoja niangalie. Naona watu wanatoa ushuhuda. Nishafikia hatua kujiua kabisa. Ulifika hatua kujiua? Eh, napita mtaani najificha, watu wanasema alikuwa na hela, ana hela visa hivi. Natafuta njia za kupita. Unatafuta njia za kupita. Eh. Sasa unafikia kujiua. Eh. Lakini ukapata TV. Nikapata TV, kuna mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, sijui ni wailinga yule. Nilipomsikiliza ngono kumbe na mimi naweza nisife. Kwanza kumbe na mimi naweza nisife. Yeah, nikakaa mpaka muda wa kumwaga maji. Nikasikia tena kuna saa 8, nikaamka saa 8. Saa 8 usiku. Nikaanza kujiungamanisha tena. Kuamka asubuhi napigiwa simu. Wewe bwana, mbona simu yako haipatikani siku zote? Wanakutafuta. Matajiri zangu. Nikapoona simu yangu ikooni. Basi njoo huku, kuna kazi kidogo, ilikuwa kazi kubwa karibu ya milioni 2. Njoo chukue hata hii iliyobakia 300. Naamka asubuhi naoga narudi. Mkiongo kuna huyo mganga alikuwa anashughulikia mimi. Sijawasiliana naye zaidi ya miezi 6 si mwaka. Naamka mkiongo ananiambia mganga anakupigia simu. Anakutafuta? Nachukua simu hivi na muone. Unamwona yeye? Nikapokea bwana vipi, akaniambia vipi hali yako? Nikamwambia hali ngumu. Panda gari njoo haraka. Nikamwambia sina nauli. Nakutumia nauli uje. Anakutumia? Nikamwambia ngoja niende kwanza mjini afu nitarudi. Nilipoenda mjini kusubiria ile kazi, nilianza kazi saa 12. Muda wote mchana kutwa ananipigia simu. Njoo njoo. Nikamwambia nitakuja kesho. Nilivurudi nyumbani saa 3 nikakaa kwenye TV. Unasikiliza TV? Na ndani kulikuwa na mapanya hayaishi. Kila ndani. Mapanya tukiweka sumu hayafi. Sasa usiku ile nikaanza kusikia mpanya yani anarukaruka kwenye dari. Kwenye dari? Na saa 8 tena nikaamka. Nikamwaga maji. Asubuhi mganga ananiambia wewe unajifanya mjanja. Unajifanya mjanja? Nitakukomesha. Nikamwambia mke wangu, unaona uende, haya mapanya ni ya huyu mganga. Nasema? Haya mapanya ni ya huyu mganga. Ni ya huyu mganga. Kwa nini hata nikipata pesa yeye anajua? Asubuhi ananiambia umepata hela hii. Mimi siendi. Nikaamka asubuhi nikaenda tena mjini. Kila siku zinavyozidi kwenda napigiwa simu. Sasa mtu wangu alikuwa amefaulu kwenda chuo. Hela nikawa sina. Nakuja kupata pesa. Naenda kwa mkuu wa chuo, anambia dirisha limefungwa. Nikamwambia mkuu wa chuo, naomba unisaidie. Akasema nitakusaidiaje, sijui wewe mwenyewe utanisaidia. Akasema watu wamekuja na hela hapa, nimeshindwa kuwasaidia, lakini hebu subiri kidogo, nimpigie mkuu wa kanda nimuulize, kwa sababu kuna nafasi za kujaza hapa. Kama atakubali kufungua dirisha nekta kuwafungue, sawa, utapata nafasi. Nikamwambia lini? Akasema nampigia sasa hivi, subiri usikie. Akapiga simu akasema kuna nafasi bado zimebaki.
Nilitaka nijaze mkuu, nasemaje, akasema nakufungulia dirisha kwa siku tatu. Kwa siku tatu. Saa hiyo ile akaniambia haya nenda kwa mhasibu kachukue control number ukalipie na kupa siku tatu mtoto wako alipoti chuo. Pigia Yesu makofi. Aha. Uhai ukarudi kwenye nyumba. Nikarudi nyumbani nikamwambia mke wangu mtoto anaenda chuo. Akaniambia mbona dirisha limeshafungwa? Ngapa kila kitu tayari. Tujiandae mtoto aende chuo. Mtoto kaenda chuo. Sasa kadri siku ninavyozidi kwenda mapanya yale yakaanza kuondoka. Yanakimbia. Ukawa panya ndani hamna. Kwa bakia panya mmoja katika siku nikamwambia mke wangu huyu panya ni wa kwako sasa. Tuanze kusali yeye akawa hataki. Akasema huyu ni wa kwako sasa. Nikamwambia huyu wa kwako. Kila nikimwambia asali hataki. Mwisho wa siku akasema ngoja nisali. Na yeye alikuwa na madeni. Alikuwa na madeni? Eh, tuko tunakopa hatuna hela sasa. Ukamwambia huyu ni wa kwako sasa. Huyu wa kwako. Alipoanza kusali yule panya naye kaondoka. Naye kaondoka. Kaondoka tukawa tunafanya. Yaani mapanya ana huyu ni wa baba, huyu ni kila kitu kwenye nyumba yako cha giza kitakufa. Aha. Kadri siku zinaendelea mambo yanazidi kubadilika. Siku ya jana kuamkia leo nimeamka saa 8. Nimesali, nilipoanza kumwaga maji, nimelala. Asubuhi watoto wananiamsha. Wananiambia baba njoo uone huu mti na miti. Eh, nimepanda miti pale mfenesi, miembe na miti ya kimvuli. Asubuhi naamka nini kimetokea? Mti umekauka kama umeungua kabisa na majani yamemwagika. Toka juu mpaka chini. Toka juu mpaka chini. Huo? Huo hapo. Haukuwa hivyo jana? Jana haukuwa hivyo. Majani yote asubuhi yameanguka hapo chini hapo. Mtaona mambo hamjawahi kuyaona. See things which kila kilichowekwa kwa kusudi la adui kwenye maisha yako kinakufa na kuharibika. Aha. Hadi hakuna hivyo. Ukiona hivyo? Nika mtoto wangu ndio akatoka akasembia baba, ngoja tupige picha afu tuukate tumwagie mafuta kwa sababu wote sasa hivi wameshakuwa wote. Wote sasa wanafuatilia. Hata usiku nikichelewa nakuta maji yameandaliwa. Yaani hadi mke wangu anaandaa maji, alikuwa hataki kabisa hata kusali. Sasa hivi anaandaa. Anaandaa, ikirudi usiku mimi nakuta maji yameandaliwa kwenye chupa kwa ajili. Tunasubiri operation. Tunasubiri operation kuomba familia. Hallelujah. Na ulisema ulikuwa mlevi sana. Nini kimetokea? Sasa hivi hata hamu hata harufu ya pombe nikisikia nasikia kichefuchefu. Unasikia kichefuchefu? Nasikia kichefuchefu. Nana ameiponya hiyo familia. Who has healed that family? Na wewe pokea. And you too receive. Na mganga anasemaje? Mganga hajani baada ya kuendelea mpaka leo hajanipigia simu tena. Amesema utakiona cha moto, atakiona yeye cha moto. Aliambia atakiona cha moto mpaka leo hajani. Njoo hapa. Yeye ameshakiona cha moto. He has already suffered a consequence. Woo! Simama hapa baba. Naomba mafuta. Nenda utafanikiwa sana. Nuru yako itang'aa sana. Amen. Na utastawi sana. Amen. Wewe na familia yako. Amen. Kwa nini wasifanikiwe wakati Yesu ameingia katika maisha yao? Nenda ukafanikiwe wewe na familia yako. Giza halina nafasi. Sema Yesu, nimekupa maisha yangu. Nimekupa maisha. Niongoze Bwana. Niongoze Bwana. Nimekukiri wewe. Nimekukiri kuwa mwokozi wa maisha yangu. Kuwa mwokozi wa maisha yangu. Pokea baraka. Nenda ukafanikiwe sana. Aya ya.